Kuelekea kipindi hiki cha usajili, vilabu vinafanya kila namna kuhakikisha kwamba zinanasa saini za wachezaji ambao itasaidia katika kumalizia msimu 2023-2024. Leo tuko katika klabu ya Simba ambao wao wanakocha wao kocha Benchika ambaye ni mwalimu mpya. Kocha huyu anahitaji saini za wachezaji watatu. Wachezaji hawa ni kama ifuatavyo. Chanzo ndani ya Simba kinasema kuwa kocha Benchika amependekeza mabeki wawili wa kushoto akihitaji mmoja wapo asajiliwe. Inadaiwa beki wa kwanza ni Ibrahim Imoro mwenye umri wa miaka 24, raia wa Ghana, anayechezea klabu ya Hilal ya Sudani. Mbali na kucheza nafasi ya Shabalala, ana uwezo wa kucheza kiungo ya pembeni. Beki mwingine ni Henesti Brianoki Malonga, yeye mwenye umri wa miaka 21 kutoka klabu ya Double Niles Brazzaville. Huyo ni raia wa DRC Kongo, ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia klabu ya Simba inawahitaji, lakini kocha Benchika anahitaji. Tusubiri kuona nini kitajiri msimu huu wa dirisha dogo la usajili kunako viunga vya Simba au Msimbazi. Hatuna cha ziada, tukutane katika taarifa zingine. Bye bye.